Day 2 News. We enlighten the dark side. Mtakumbuka Ijumaa tulipokuja hapa Jamhuri waliweka pingamizi, walikuwa wanapinga maelezo ya shahidi namba 2 wa Jamhuri kutolewa hapa mahakamani wakidhani kwamba utaratibu ule ulikuwa hukufuatwa. Kwa hiyo Ijumaa walitoa hoja, na mnakumbuka kwamba Mahakama Kuu hii iliahirisha ikasema itatoa leo uamuzi mdogo. Na leo tulipoanza asubuhi, Mahakama Kuu kwenye uamuzi wao wamesema utaratibu wa kutumia maelezo ya shahidi aliyoyatoa polisi ulifuatwa. Na hiyo Mahakama Kuu leo ikakubali kwamba maelezo ya Bwana Kaya ambayo aliandika polisi yapokelewe mahakamani ili kumwezesha mshtakiwa kuweza kufanya ulinganifu, tunasema kucontradict maelezo aliyoyatoa polisi na ushahidi wake ambao aliutoa tarehe 9 hapa mahakamani. Kwa hiyo siku nzima ya leo mwenyekiti ametumia muda huo kufanya ulinganifu, kuonyesha maeneo zaidi ya 40 ambayo yalikuwa yanatofautiana baina ya ushahidi aliyoutoa mahakamani dhidi ya maelezo aliyokuwa ameshayaandika huko kwenye hati yake ya maelezo ya jeshi la polisi. Kazi hiyo imefanyika vizuri sana. Lakini mambo mawili au matatu ambayo yanafurahisha zaidi. Shahidi mwenyewe anakiri kwa mdomo wake kwamba hakupeleleza kitu kinachoitwa ushahidi, na yeye hajui kama mwenyekiti anashtakiwa kwa makosa ya ugaidi au ya uhaini ambayo yako hapa. Kwa shahidi mwenyewe amesema. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, shahidi anakubali kwamba hajui kama Mheshimiwa Lissu anamiliki password za mtandao wa mmoja wapo ambao unadaiwa maneno yale yaliwekwa kule. Sasa shahidi alisema ili uweze kuwa au kumiliki akaunti yoyote kwenye mitandao ya kijamii lazima uwe una uwezo wa kuwa na nywila wanaita password ili uweze kuupload at least hizo content. Sasa shahidi mwenyewe anakubali kwamba hana uhakika, hajui kwanza kama Mheshimiwa Lissu ni mmiliki wa huo mtandao. Jambo la kwanza, hajui kama Mheshimiwa Lissu ni mwandishi wa habari, kwa maana kwamba alienda kucollect zile taarifa. Shahidi anasema hajui kama Mheshimiwa Lissu pia yeye ndiye aliyeupload hiyo video inayobishaniwa hapa mahakamani au inayodaiwa kwamba ina maneno hayo ya kiuhaini. Kwa hiyo kwa ushahidi huo tu, kwa kosa ambalo unamtuhumu mwenyekiti kwamba alichapisha na kusambaza hiyo clip kwa maneno hayo, nadhani mnaweza mkalinganisha hicho alichokisema shahidi vis-a-vis madai ya Jamhuri. Sasa leo hatujamalizana naye au mwenyekiti hajamalizana na shahidi huyo. Imefika saa 11 na kwa sababu kesho ni tarehe 14 ni siku ya kumbukumbu ya baba wa taifa, mahakama haiwezi kaendelea kesho kwa sababu kwa sheria za nchi hii kesho ni siku ya mapumziko na ni sherehe, tumezoea kuita hivyo. Kwa hiyo tutaendelea kesho kutwa. Mheshimiwa Lissu ataendelea na maswali ya dodoso dhidi ya shahidi namba 2 wa Jamhuri ambaye atapaswa kufika hapa tena kuendelea na kikango chake. Sisi wanasheria tunasema kikangoni. Ataendelea kukaa pale kikangoni siku ya Jumatano mpaka mheshimiwa mwenyekiti atakapohitimisha au atakapokamilisha maswali yake ya dodoso. Day 2 News. We enlighten the dark side.